Tumekaa naye sana, hata tumechota maji kwa mto Dhanantu tukiwa pamoja, tukakaa naye. Na alipoenda shule, wakati alienda na Nana Boys 1991, kuna kuteresa kidogo alitoka Renana. Mimi mwenyewe Peter Mukuja ndiye nilimulimia na ng'ombe zangu 92, tukiwa tumeajiriwa naye Pulling Clerks 92. Tukiwa tumeajiriwa Pulling Clerks Irunduni, tukakaa naye hiyo karibu miezi nne tukiwa Pulling Clerks. 92 mwezi wa 8 August akakata kisaka ili apate pesa ya kurudi shule. Mimi mwenyewe ndiye nilimunimia aikambili na ng'ombe ili akapanda mahindi, akarundisha, akapeleka Tharaka Boys 1993, akaenda shule. Na alifurahia sana, kwa maana mimi sikumlipisa hata kitu kidogo. Nakumbuka siku moja wakati alikuwa anaomba kiti za Senate, alinishukuru sana hapo Irunduni kama Mkonji, akiwa anasema bila nilimtendea, bila nilienda naye. Na 1992 hiyo tukaenda tukasimamia naye kura Uchweni Primary School tukiwa clerks. Na alikuwa kijana mzuri sana, kijana mpole, na tulikuwa tunamuita mtoa kamonye wakati alikuwa anatupea andizi, kwa maana wakati wetu tulikuwa tunapeana kula naye. Kuna siku niliona ana uongozi, tulienda Mkodhima tukiwa clerks, tukaongea na community wakati wa 92, wakati siasa zilikuwa huko za kina Raila Odinga na kina Matiba. Kidhore alikuwa kuna mtu, kuna Roy alikuwa anaitwa, sikumbuki vizuri, kuna jina alikuwa anaitwa Kidhore, ndiye alienda kupigia kura. Kwa hivyo alikuwa na nia ya kuenda kufanya roho, na Mungu akamsaidia akaenda akafanya roho hakarundi, mpaka Mungu akamsaidia akawa mtu ambaye ni mtu wa kusaidia mahali kote. Kidhore akuangi na ubaguzi, hata wakati tulikuwa huko primary akuangi akuwa na ubaguzi, alikuwa anacheka na watu wote. Hata wakati alikuwa senator, mahali ameweka machini yake ya maji ni kwetu, kwetu kwa maji, na alikuja akaongea na sisi. Unajua kuwa ukiwa senator na unajiweka chini mpaka unaongea na watu ni kitu kizuri sana. Vile niliona Kidhore kulingana na uongozi wake, alianzia sini akiwa mtoto, kwa maana alikuwa anatolewa kama kutoka, alikuwa anatoka kama darasa la 3 anakuja mpaka darasa la 6, anajaribu kuunite hao watoto wote, anawaketisha na kuonyesha mazabu, anajaribu kuongeleza na hapo ndio tangu mwanzo ndio niliona profesa ni mtu ambaye anaelimika na ni mtu ambaye ako na akili. Sasa hapo nilio mimi naweza shukuru na naweza sema maneno yake kulingana vile niliona yeye ni mtu ambaye ni kiongozi, hapo ndio nilianzia. Na kutoka hapo tangu atoke hapo aende mpaka anzie kuchaguliwa. Tangu kutoka kwake aende hiyo ya Senate, alijaribu hata tukiangalia katika area hii ya Irunduni, amejaribu kusaidia wengi. Ukifika kwake yenyewe unasaidika, wale ambaye wako karibu na yeye katika area hii na wale wametoka mbali. Tungefurahi sana katika hii Tharaka kama ikiwezekana, kama wilaya hii, kama hii ya Meru kwa jumla, kwa jua sisi ni watu wa ndogo,
na vile tuko sisi atangu uhuru uwe katika Kenya hii sisi atukuvaindika na hiyo uhuru hata kidogo, tungeomba tuangaliwe kama barabara zetu sisi hatuna barabara, hatuna hata uongozi ambayo unaonekana ukiwe nawezekana kwa uangalivu wake na kwa uongozi wake atuangalie kama sisi wadharaka, tuone kama tunaweza inuka mpaka tukae kama wale wengine ambayo wameinuka. Kwanza langu mimi haswa Kithure Kindiki ametusaidia sana tukiwa pale form 4. Alikuwa anatufunza literature free. Kuna kitabu kinaitwa Concubine by Chinua Achebe. Alikuwa anatufunza hiyo na tukapita. Alikuwa mwalimu wa Sunday school kujitolea free. Alikuwa mwalimu wa Sunday school akatufunza akafunza watoto wengine. Akawa mwalimu pia wa kufunza Methodist churches in Kenya. Kutoka hapo sasa ndio akawa anaenda kufanya roho university. Kutoka mianga hiyo yote Kindiki alikuwa amerifia akilipia watoto karo. Alikuwa akisaidia watu wa mayatima. Asa hapa kwa kijiji sasa naongea. Kuna mtu mmoja hapa ama wawili najua walikuwa wamelemewa na mbiri hospitali wakiwa wameraswa wakiwa merara. For more than 2 years amewasaidia mpaka akarifia hiyo mbiri hospitali. Kuna foundation pia ya kulipia karo. Foundation ako naye yake analipia watoto karo. Kuna pia mlandi ambaye alikuwa anatumainia katika mawazo yake. Alikuwa akituambia zamani yeye atakuwa mkuu wa nchi. Na akiwa mkuu wa nchi basi tukiwa na matumaini ya kwamba mkuu wa nchi usaidia watu wa kijiji. Kuna hata maji hapa iko hapa Miomponi ya maji ya kulima. Hapa Miomponi yeye ndiye alironchi hiyo maji akawatafutia wafadhili mpaka wakaleta hiyo maji. Naweza ongea mengi lakini kwa hiyo mapupi tu nafikiria naweza si hapo. Labda ni kipi mnatarajia sasa kufanywa kufika hapo sasa kwenda mbele, matarajio yenu ni gani sasa? Matarajio yetu yale makubwa sana hapa. Matarajio yetu yale makubwa hapa sana saa hii ni ya kwamba jambo la kwanza ni la barabara. Unajua kama lami imekuja hapa tutapata maendeleo mengi. Watu hapa wanalima miembe, wanalima mihogo. Hapa sisi ni watu wa kulima na watu wa kuuza mbuzi na ng'ombe. Wageni watakuja na tufaidika. Kuna barabara zimekuja hapa, barabara tatu. Moja inatoka Sande Samaua inasimamia Katidhini Market. Ingine sehemu za Meru Town huko, Meru County inasimamia Miomponi. Ingine inatoka huko upande wa Chuka inasimamia Katunga. Saa hii kila mtu anaamini hakuna njia nyingine ama option ni barabara, barabara, barabara ndio ifungie huko kwetu. Mimi kuna kitu kimoja ninajibunia, najua watu wengi labda watasema hawajaibunia. Sisi watu wa Tharaka wakati kabla Kithure Kindiki hajafika, sisi hatuku hata tunajulikana, sisi hatuku hata. Kwa hivyo Kithure hata kama hakuna jambo ingine wacha tuseme hivyo, amefanya sisi kama security ya wa Tharaka, sababu saa hii tukisikia Kithure Kindiki hakuna mtu anaweza kugusa Tharaka. Ndio tunaona amekuwa ngao yetu kwa maisha yetu katika shinda sote tulikuwa nazo. Hiyo ni kitu kimoja. Mambo ingine kisiasa, sisi tumeinuka na tumefaidika ya kwamba Kithure Kindiki hata ndiye mtu wa kwanza kuleta rami Tharaka, nini tama kirondi Tharaka. Wakati tulikuwa watoto wetu walikuwa wanaenda Meru kuona, so kuona rami huko. Sababu sasa sisi tumesaidika, watu wetu wanaenda hapa Katonga, wanaenda Marimanti, na tunaomba hata wakati huu tunatarajia ya kwamba atatuongezea barabara zingine tama kirondi, na watoto wetu pia waajiriwe ndio sisi tukue na furaha. Kwa sababu kwa ile kiti alikuwa tulikuwa tunatarajia tutaandika watoto wetu kwa polisi, lakini saa hii sawa amehama hapo hata pia anasikiria huko. Tunaomba Mungu amsaidie. Ile kitu ningetaka kuambia Kindiki tu ni ya kwamba asiache neno la Mungu litoke kwenye kinywa mwake, na pia amuombe Mungu sana ndio ampatie hekima zaidi kuliko hapa kona hekima. Na mimi nikiwa Yuta ni, kuna wimbo niliimba wakati Kithure alianza siasa yake. Mimi nilimwimbia wimbo ya kumwambia Tharaka mwena nizi tatigambo ekiugo Kithure kiriote dio motorere ni wenu kuchiara kore inya kuchiara gotire inya kurera kore inya mwanake ya gokora agate dia mociari mociari na thina gaka ya mociari na thina gaka na tatari mwana. Hiyo kwa Kiswahili nasema yaani kusaa hakuna nguvu, lakini unaona kulea mtoto ndio kuna nguvu. Kwa hivyo tuvumilie sisi watu wa Tharaka Nithi pamoja na watu wa Meru ndio Kithure aende. Tukifika mahali atatuvukisha mto ya Njorondani ndio tukule matunda.
ولكنك تجد انك